Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika risala yetu ya leo, je, umebadilika? Ramadhani ilikubadilisha ama bado hujaona mabadiliko? Je, umechukua faida kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ama hujaiona faida? Nikikusudia la kubadilika, zoezi ulilolipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ulivyobadilika ukawa nyenyekevu, ukawa mtu wa tasbihi, ukawa sala tano, ukawa visimamo vya usiku, basi na Ramadhani ikitoka mabadiliko yaonekane kwa yale yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama hukupata faida, ama hukupata yani lolote ambalo la kukupa wewe natija alile somo ulilolisoma, utarudi kwenye yako, utarudi kwenye maasiya, utarudi kwenye uraibu, utarudi kwenye kuwata swala, utarudi kwenye maovu yako yote uloacha kwa kukusudia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Badilika, waja hubadilika, la kubadilika liko, walakini kwa hakika si sawa mabadiliko. Ni vyema mtu kutoka paovu alipoveko, hayo ni mabadiliko, yafaa kubadilika. Badilika. Utafakari ujumbe huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.